ninafanya kazi na rais wa Jamhuri ya Kenya. Na ningependa kuambia watu wa Kakamega, mkitaka maendeleo ikuje hapa Kakamega. Tuache hii siasa ambayo mnakuja hapa mnaonekana kwamba bado mnapinga rais. Hamtapata maendeleo. Kuweni watu wa hekima. Mumeona hata jamii zingine ambazo zilikuwa zinapinga rais, sasa hivi wanafanya kazi na rais, ndio maendeleo ikuje. Mheshimiwa Ben Kelly, ambaye wewe ni deputy speaker wetu, siasa isifanye barabara yetu ya kutoka hapa kwenda na Vaholo isiundwe. Usituharibie maendeleo. Wewe tulia, wacha tufanye kazi na serikali ambayo iko hapa. Na mimi ningependa kuunga mkono ACC ambaye ameongea hapa kwamba yeye hata kama alikuwa mtu wa Azimio, sasa hivi serikali ni moja. Na bwana ACC, kwa sababu ya hiyo matamshi yako, mimi nitapatia wewe promotion. Ndio mimi niko hapo ndani kabisa kabisa. Huyu ameongea vizuri kabisa. Sasa mtu asikukashifu. Wewe ni mfanyakazi wa serikali na usimamie masuala ya rais. Mnaona kila siku mimi nakaa na rais kule status. Hata hawa viongozi wenyu wote ambao mmechagua wakikuja status, mimi ndo naangalia hao wamebeba nini kwa mfuko, nini ndio.